Baba yangu, kila mara naposimama mbele ya watoto wako, ninaomba kwamba kila anayetoka hapa arudi na ushuhuda unaosema hapa kuna Mungu, na ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mkuu, Mungu anayebariki, Mungu anayeponya. Ndio maana naomba kwa ajili ya mkutano huu kwamba kama kuna mtu aliyekuja hapa ana ripoti ya madaktari na anaumia kwenye moyo wake, anaona kama haitawezekana, naomba Mungu mkono wako ulio mkuu ukaguse yule mtu, apokee, na hatakapo kwenda nyumbani atarudi tu na hatasema, pastor hakuniguza, lakini niliguswa na mtu ambaye simfahamu. Mkutano wote huu ukautawale, na matokeo ya mkutano huu yalete sifa na utukufu kwa jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, watu waseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.